Serikali imewataka wawekezaji wanaowekeza kwenye miradi mbalimbali inayohusu madini, gesi asilia na mafuta katika vijiji ambavyo uwekezaji umefanyika kuzingatia kanuni na sheria za wajibikaji kwa jamii. Hayo yamesemwa na kamishna msaidizi wa madini Tanzania, Bwana Terence Ngole, akimwakilisha waziri wa madini Anthony Mavunde katika warsha maalum ya kuelimisha umma juu ya shughuli za uwazi na wajibikaji katika sekta za madini iliyohudhuriwa na wenye viti na madiwani kutoka maeneo mbalimbali mkoa wa Mtwara na Lindi. Kampuni kwa jamii zinazozunguka migodi ni dhana kubwa. Ni dhana kubwa. Zamani kama ambavyo amesema afisa madini wa mkoa, haya mambo yalikuwa yanafanyika namna unavyojisikia. Lakini siku hizi nadhani mtafundisha, mtapata mafunzo mengi na maelekezo mengi kwenye semina. Siku hizi sio tena masuala ya mtu anavyojisikia. Mathalan kwenye sheria ya madini sasa hivi imeingizwa kwenye sheria ni kwamba wamiliki wote wa leseni za madini wanapaswa kupanga mpango mahususi ambao utahusisha huduma za kijamii, za kiuchumi, za kimazingira, za kitamaduni katika maeneo husika. Ni takwa la kisheria. Kwa wanalazimika kuandaa mpango ambapo serikali za mitaa kwa maana local government, halmashauri zina wajibu wa kuupitia na kuuridhia na kuupitisha. Ili mwisho siku tuliweka hivyo, lengo ni kuhakikisha kwamba vipaumbele vya wananchi vinazingatiwa kwenye mipango hiyo. Pia Bwana Ngole amesisitiza utunzaji wa mazingira katika maeneo ya miradi ambapo amewasihi wachimbaji wa madini kufukia mashimo yote yatokanayo na shughuli hiyo. Hii ina madhara makubwa sana kwenye bei yako kwenye soko, kwenye masoko maalum huko duniani. Kama madini yako yanachimbwa pasipo kuzingatia viwango vya kiusalama, viwango ambavyo vimewekwa na taasisi mbalimbali za kimataifa, mwisho wa siku itashusha bei ya bidhaa yako ya madini kwenye masoko ya dunia. Kwa sio swala tena la mjadala la kufikiria kwamba masuala ya mazingira tuna hiari ya kufanya au kutokufanya. Lakini sio hilo tu, pia usalama wa mazingira yetu, waheshimiwa viongozi. Kwa sababu tutachimba, lakini mwisho wa siku kama tunaharibu mazingira na gharama za kuyarudisha mazingira kwenye hali yake zinakuwa kubwa kuliko faida tuliyopata, tena dhana nzima ya faida inakuwa haipo. Kwa kuna msingi wa kuzingatia kwamba tunapochimba, utunzaji wa mazingira, uchimbaji endelevu ambao unazingatia utunzaji wa mazingira ni muhimu sana kwa mkabala mzima wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu. Kwa upande wao, baadhi ya viongozi na washiriki wa warsha hiyo, akiwepo katibu tawala mkoa wa Mtwara CPA Bahati Geuzie na afisa madini mkazi mkoa Winifrida Mrema, wameeleza jitihada za serikali ya mkoa katika sekta ya madini. Kwetu sisi, mheshimiwa mgeni rasmi, na kama ambavyo tuliweza kupata wasaa wa kuteta, jambo hili kwetu wana Mtwara ni jambo nyeti sana. Ni muhimu sana sisi kuelewa masuala haya ya wajibikaji na uwazi katika sekta hii ya uziduaji kutokana na rasilimali hizi kupatikana katika mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uzalishaji wa madini katika mkoa wa Mtwara umeendelea kuimarika mwaka hadi mwaka na kuongeza mapato ya serikali kupitia sekta ya madini, ambapo mwaka 2021 kiasi cha bilioni 1.8 zilikusanywa kupitia sekta ya madini. Mwaka 2023-2024 tulisogea tukafika bilioni 5.95, na mwaka wa fedha tuliomaliza mwaka jana wa 24-25 tulikusanya bilioni 7.55. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika sekta ya madini, na mwaka tunaoendelea nao sasa hivi mpaka sasa tumeshakusanya kiasi cha bilioni 4 sawa na 34% ya lengo la mwaka huu. Hassan Salum Salamata ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mtwara vijijini, ameeleza namna ambavyo wananufaika na miradi mbalimbali inayoendelea katika halmashauri zao. Na tunafaidika nayo kubwa ni CSR ambazo zinapatikana kwenye sekta hiyo ya madini. Tuna TPDC wanatusaidia katika engo nyingi na kubwa sana. Wanatujengea mashule, wanatujengea zahanati, miundombinu na vitu vingi. Lakini pia tunafaidika na kodi, ushuru tunaopata kutokana na kuwepo kwa makampuni hayo. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaomba wale watu wa taarifa wawe na spidi ya kutupatia taarifa, lakini pia sisi wenyewe tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunaenda tutakuwa tunazitafuta popote pale, kwa sababu tunaona
faida kubwa tunayoipata kutokana na mapato ambayo yanatokana na hizo kampuni za madini. Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.